nini. Mafuta na tatizo la maradhi ya corona ambayo yameingia nchini kwa kasi sana. Kwa hiyo tungeomba kwamba tuwekee utaratibu ambao kuanzia pale nje mtu anapoingia ndani msafiri wote uwe na mashine au kipima joto kwa ajili ya kumpima. Na pia vile tungeomba pia hata kwenye mabasi viwepo hivyo, wakati abiria anapopanda basi awe naye anapima. Kama zingine kuna abiria mwingine akae ameingizwa huko akiwa anaumwa kwa bageti na kaitwa na gari moja kwa moja, lakini atakiwa na kushuka hata kama kwa ndani anapima. Kwa hiyo ngomba hilo swala kuchukua mkazo sana, sababu hapa ni sehemu ambayo ya mchanganyiko na ni sehemu ambayo ya mkusanyiko wa watu wengi, lakini itakuwa inatusaidia na kumjua kwamba ni nani kumtilia shaka. Yes, sana kidogo sasa hivi imekuwa ni nzito kutokana na ugonjwa wetu wa corona uliingia hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi mko angalii kununua biashara, yeye anafikiria ugonjwa tu. Hii kabla hiyo corona kidogo biashara ilikuwa sio mbaya sana. Ilikuwa biashara kidogo nzuri. Au uzuri wake kwamba mtu alikuwa afikiria ugonjwa, yeye anachukua tu mahitaji yake ambayo anahitaji na kuendelea na safari yake. Kutokana na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, ilipokuwa tulikuwa hatuwezi kupata kiasi kikubwa, lakini japokuwa hela kula unapata. Lakini kwa sasa hivi sasa kutokana na ugonjwa, yani hata hela kula yenyewe kidogo inakuwa ni ngumu. Kabla ya corona kwa siku kwa mimi biashara yangu ilipata faida hata shilingi 10,000 angalau inakidhi mahitaji ya kula. Lakini baada ya corona kuingia, yani hata shilingi 5,000 yenyewe bado ni shida kwa faida, yani unaweza kukuta 5,000 unapata kwa ajili ya mauzo. Tunaendelea na zoezi la utakasaji wa vyombo vya usafiri, na zoezi hili la utakasaji tumelianza tarehe 7 mwezi wa 4, na lengo kuu la zoezi hili ni kutakasa vyombo vya usafiri. Kila gari linapokuwa linakuja linaposhusha, tunatakasa kile chombo cha usafiri kabla ya abiria wengine au nyingine kupanda. Na zoezi hili ni endelevu hapa kwetu Morogoro, na zoezi hili linaenda sambamba na ukaguzi wa mtakasa mikono.